wewe mbwa. Yaani ama zangu ama zako lazima leo yani. Wewe baba. Kunikwambia mimi hapa asubuhi kuna nini? Mwambie kwanza mbwa wako. Yaani mbwa wako hiyo kaseba. Kuna nini? Mwambie mbwa wako kwanza atoke ndani huko. Sipangishi mbwa. Sipangishi mbwa. Kuja hapa. Wewe unajua wewe kumiliki virungu. Unaangusha serikali, sogea hapa. La uchungu sume likoroga. Njoo kuulinywe. Ah, wewe si mwanaume? Shuka. Huku. Sikuoni, unakaa nyuma na serikali? Aya, we Seba. Mjumbe sikia. Huyu mkusanya hela za taka, sijui hela za dampo. Kitendo alichonifanyia, yani hata malaika hawezi kuvumilia. Nimemfumania huko na mke wangu, live kwa macho yangu hivi. Huyu hapo. Yaani ndo mtongo nimemfumania kabisa huko. Tulia. Nitamuua. Yaani hapa nitamuua kwenye nyumba ya serikali. Unataka upige mbele ya serikali? Tulia. Hapa kwa mjumbe. Mjumbe mke anauma. Alafu. Kumbe nani? Chapo eh? Sasa hapa, sikiliza. Wewe Seba, shusha jezi bana kila kiungu chako hicho. Juma. Sogea. Tumalize. Yaani leo kikao kinafanyika tumesimama hivi hivi. Tunamalizana hapa hapa. Lakini mama, naenda kuoga tu, sijafanya chochote. Naenda kuoga kwa mke wangu, mtu ameolewa naenda kuoga. Subiri, mimi ndo nasuluhisha. Yaani hapa ndo mjumbe. Kwa mke wa mtu. Afu jamani, jamani kikweli mimi kazi imenichosha. Mtu usilale ndani ukatulia. Leo hiki kesho hiki kesho hiki. Yaani aya sikiliza nikwambie. Hapa sina kwa mjumbe. Hili limeisha. Wewe Juma. Juma. Aya sogea huko. Yaani nimekuja hapa mnaangusha serikali chini, bado unapiga kelele kwenye nyumba yangu. Unaleta maana gani? Mimi si nimesema sijafanya kitu jamani. Hujafanya kitu, umefanya. Kikao kinamalizika hapa. Sisi mnanielewa? Yaani sasa iko hivi. Mimi hii kazi kwanza imenichosha, imenichosha. Yaani kwa mjumbe kazi kazi. Leo ukaita huyu, huyu kafumaniwa, huyu kafanya nimechoka. Sasa iko hivi. Wewe beba panga lako, sijui lungu, sijui nini, wasi ndo Seba. Ondoka. Na wewe Juma ndani. Sitaki kelele, sitaki kasi na mtu. Potea. Tafadhali nakuona kangu. Yaani wana kutafuta nikuombe msamaha kwa yale yaliyotokea siku ile. Najua usiki hata kidogo, mimi ndo nimesababisha yote. Naomba unisamehe. Labda na wewe nikuulize. Wewe labda leo umeamkia baa gani? Na wasiwasi ujanywa hii pombe hizi za kawaida. Yaani wewe utakuwa mkunywa matapishi ya watu kabisa. Kwa sababu uwezekani unakuja tu unakutana na mtu yuko busy, yuko anatembea, hujui ana stress gani, unaanza kumuuliza, "Wewe unanijua?" Eh? Unanijua? Kwani nyinyi mjafundishwa namna ya kuongea na maprofesa? By the way, it's don't my time.
Easy. Habari Neema. Samahani sana kwa huyu jumba wangu, naamini utakushtua sana na kupelekea kwenye majukumu ambayo huenda hukustahili. Kiukweli maisha yangu nilikuwa naendesha kwa biashara ya kujiuza mitaani. Kutokana na changamoto za maisha, nilikuwa najiuza kwa watu mbalimbali bila mwenyewe kutarajia. Historia ni ndefu sana kiukweli, lakini ningependa tu kukwambia nilipata mwanaume aliyeniahidi vingi, na sasa tupo kwenye maandalizi ya kwenda nchi za nje kuanzisha maisha mapya. Nilimdanganya kuwa sina mtoto, na alikuwa akinionya sana kuwa kama nina mtoto sistahili kuwa na yeye, na ukiangalia ana uwezo sana. Nikashindwa kumwacha aende Neema na kuachia majukumu Neema ya kumtunza Sofi kama mwanangu. Najua haitakuwa rahisi, ila naamini mchungaji atakusaidia. Bye Neema, na samahani sana. Dada, nini shida? Kuna tatizo gani? Habari Neema. Nakuachia majukumu Neema. Mtunza Sofi kama mwanao. Najua mama. Mama. Usilie. Mama. Usilie. Basi. Usilie. Mama. Mama. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Mama. Basi. Mama, niacha. Basi. Mwingi sana. Hadi siamini. Ndio dawa yao wanaozani kila mke wa mtu mrahisi mrahisi. Yaani kaka, kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata mke kama Yesu. Niko mwamini sana. Japokuwa sina hela, lakini umeweza kuniambia alipokuwa ana yani tabia za ule kijana. Na japokuwa sina hela, ila ameshindwa hata kukula rai. Nashukuru sana mke wangu, mwamini sana. Na mimi namshukuru Mungu kwa kuwa ulipatia mke kama wewe. Ndio mwaume au ni waume? Si ungekuwaje? Kwanza wewe ulikuwa nakutumia message, ashafika ndani, ashafika. Kimya, hata ujibu wala ufanye chochote. Nikasema hapa. Ngoja nimzugezuke najifanya niende kuoga. Ili muda kidogo uende nje. Sasa sijui ungechelewa na pale ilikuwaje. Suruali lake hilo ndio tulilolianguria. Labda unaweza ukaangalia kwa mtu chochote kitu. Bye.
So wenyewe nina mifuko kibao. Mifuko kibao ndio yenyewe hapo. Mpango ulienda bure. Sasa sikia. Hapo kwa si mchele ulikuwa una mboga kwanza. Kwa hiyo tunaamua tu ufike kafukao. Sasa sikia. Malizia hapo, chukua kwa 20 kachukue mahindi. Kuje tupike hapa leo kwa mkia. Tutakula nini jamani? Nyingine hata tuweke kwa kesho. Wewe. Ah. Mahindi ya 20? Iweka hii ya kesho. Kanuni. 10 yanatoa. Hapa tunatoa kitu cha pilau lile, unajua pilau lile halina nyama, halina viazi. Takuwa pambe leo. Na mahindi yetu ya kutosha hapa mimi wawili tu leo. Eh. Wajinga ndo waliwa. Lakini sasa mume wangu, tulipanga kabisa ukishakuja hapa ukamnasa ule mbuzi. Itabidi ulite na mlongo. Lakini mbona naona mpaka sasa hivi sielewi na nakuona kama uko sawa. Kuna shida yoyote labda? Mke wangu, sasa nilipotoka hapa saa zile, kaenda kule kumpitia Shabani mtondo kwenda Morogoro. Alichoniambia. Yaani unavozidi kukaa kimya ni mwangu unanipasuka. Niambie tatizo nini Shabani? Karim, Karim. Safari haikujenga. Haipo kwa nini kaka? Wakati mimi nishajiandaa najua tunaondoka. Karim, Karim. Nimepokea taarifa jana kwa njia ya SMS kuwa vibola vyetu havipo tena. Na kama unavyojua hizi kazi zetu za kutafuta pesa, kuna muda usipokuwa na pesa pia huwezi kuzipata. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa una maanisha wamepoa watu wengine sio? Inawezekana ndio jibu sahihi. Pole sana mume wangu kwa kweli, lakini nadhani Mungu ana makusudi yake. Labda ukute kitu kibaya itaki kukute huko, labda ndo maana Mungu kaamua hiyo safari isiwepo. Naamini utapata tu pesa sehemu nyingine, Mungu tu ataleta tu riziki yake, hata usijali. Basi mimi kwanza nikatafuta hivyo vitu. Tukarangiza leo hapa tu. Na kuaminia mke wangu wewe tena kwa mapishi. Mungu wako alikuwa. Leo mpaka wasikie wenye sikika harufu yake. Mzima. Ni mzima. Shikamoo za gengi. Baba, naitwa Uncle Konde Boy. Karibu mwana. Nakuona. Gengi lako zuri aisee. Ni zuri hapa eh. Mtaji 500 tu hapo. Ah, hapo unanisikia kama 500. Sasa nini unafikiria hapa? Yaani hapo te 500. Tatizo mnakimbia kwenye mafanikio, tulianza na 500. Ungeniambia 3000 kidogo ningekupa 500 kaka. Sasa mnakimbia mbali, ndio maana mjaribu biashara. Kwa 500 na mimi nikafika hapa nikaanza na 500. Unaanza na 500 wewe ndo chini, unaanza chini unaenda juu. Kwa 500 ndo kafika hapa. Eh. Ila pazuri. Karibu. Ni ajiri hata. Hapa za wadini kuone kwanza. Eh, ndoa kaka yangu. Jambo la heli hilo pia, ndoa, ndoa jambo la heli. Mtoto wewe. Eh. Wapi Tanga? Wewe acha tu huko. Kisikia kusini ndo nimetoka. Mnakulanga mbwa. Amna panda kaka yangu, mnene wako saji tu. Nawanga. Manene ya watu. Karibu dada yangu. Nasha karibia kaka yangu, ndauja tena nikuingize siku moja. Leo niingize. Kwa nini kutembea na yeye? Ah, leo nimetembea tu na si unajua mimi mgeni bado naangalia. Ukiangusha vitu vya watu. Ah, ela lazima niwe nazo kutembea ila sija kununua nani. Unaweza kutembea unazo. Eh, yani kutembea. Lazima utoke na hela kakaangu utoke. Nishika boda boda. Ah, sitoki mbali, natoka tu hapa. Karibu. Sasa ungeja tu hapa nyumbani kama ni karibu. Amna, sio ndio uko natembea utakutembea na hela kaka na kitu kakitoa na kinunua. Ah, bye. Eh, bye. Bye. Karibu tena bwana. Ah, asante. Hizi zinga zilikuwa hizi zi. Hapo ndio ni niuza au nifanyia. Adaga mzee kwa nimekaa hapa. Yesu wangu, sawa hivi. Bora mdada hapa. Dada mzuri hivi awe mwizi hapa. Ah,
Eti wana shoga yangu. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Mbili mamu. Mfanya kazi kubwa wao, kaili safari tupike za sabu. Hapa ndo kwenye mchuzi mzito. Mambo sindo haya. Shem na dunia. Mambo. Fresh nzima. Nzima bwana siku hizi hata kuja nyumbani hauji kutembelea. Wewe acha tu hivi siku hizi niko busy yani. Naangaika mtafutaji, si unaona mwenyewe. Kazi yangu ya kutengeneza content. Beni makamera, huu mtaa hata kupendeza wajui. Unapiga ni picha hizo? Picha napiga hapo watu. Au nani anza? Ah, wewe siwezi. Fotoe shem wako. Na wapi? Picha moja au fotoa shem moja. Picha moja tu. Ile sana. Nika pose vizuri sana, hili niko pige picha flani hivi. Hivo hivo situe ndo achani. Pose hata sijui. Hilo hilo. Tuwane. Mwana ulivonoge. Nzuli. Saba, unge tuwa ando ni kupige mjana. Na nyingine tena. Tuwa ando, asa tuwa ando. Tuwa ando. Fidi. Unajua? Sasa ujizani masiara. Ngoja sasa. Sasa hivi bila ndoo tanoga. Eti? Nifunge na niweke na mtandio. Ah, funga kaa hapo. Sasa hivi kaa hapo hapo kaa. Ah, shemlake. Umenogaje? Mwako noga. Unapigaje hivyo nifundishe basi. Imbo rahisi tu. Kusikia chiki. Umeona? Unaweka jicho lako hapa. Weka jicho hapa. Sio nipo hapa. Yote mawili? Moja. Unaona? Si unaona kule mbele? Naona. Then mkono wako unachukua unaweka hapa. Haitodondoka kweli? Ah, ushikilie, ushikilie. Unaweka hapa, chungulia. Si unaona? Naona. Ah, bonyeza. Hapa hivi. Bonyeza hivi. Mwana? Kwa ndo mambo laisi kiasi hicho. Simona? Mbe nimejua. Kwa hiyo hizi picha zako, vipi ya sako? Hapo, hizo picha, zibaki umumu, lakini sija kaziona. Saa, sida mwanesha. Kwa utakuja wazichukua? Lakini mime wangu alinikatiza mazoea na wanaume. Basi yo sijali kwa mtu unabajua? Ndakuja kuchukua kwa. Yo njoo chukua. Basi ngoja nikutuishe uende. Sije. Atakuona hapo bana Sudi. Thank you.
wewe? Kwani watu wewe? We dada? Kaka. Hebu njoo bana. Nakuja. Jamani wewe. Nakuja kaka, samahani. Sasa unakuja uji? Jamani. Kwani wewe umelewa? Sasa bei umelewa? Samahani wangu sijasikia. Ai nitajie hiyo bei mimi niondoke. 5000 tu kaka. Labda mimi kichwa changu kinaweza kaa kina vibrate. Umesema shilingi ngapi? Kakaangu, ni 5000. Ubaba huu ni shilingi 3000. Umekunywa soda pamoja na matunda. Jumla inakuwa ni 5000. Hey. Labda umehesabia na hivi kukalia mabenchi. Hapana. 5000. 5000 ndo kula huu baba. Kwa hiyo sisi hii wali nyama ni shilingi 1500. Si soda ni tena soda tunapewa bure. Kakaangu ni huko kwenu. Hapa ni mjini. Ni 5000. Wewe dada utakuwa umelewa. Na umelewa pombe hiyo ambayo ni hatari. Mimi usinjange. Sasa nakwambia hivi. Kama ulitaka kuwadhulumu watu ni hao hao. Mimi na hela sasa silipi. Utalipa mwenyewe. Kaka samahani, naomba hela yangu. Hela dada, sasa hela sina, ukitaka nikitapike. Ukitapike baada ya kula ndio unasema sasa mimi nikitapike. Naomba hela yangu. Kwani wewe dada umerogwa? Sasa nasemaje, era sitoi na una cha kunifanya. Wewe unadhani kila mtu aliyeingia hapa mjini hana akili? Mimi sisi kwetu kule kwetu tumezaliwa ni maprofesa. Wewe kae hivyo kama kwenu huku mmezaliwa mataira ni nyie. Maprofesa, ungeanza kuongea ujinga wako. Utajijua mwenyewe. Naomba hela yangu. Sina. Naomba hela yangu. Sina hela. Kama mjamke nimeajiriwa hapa, nikifukuzwa kazi kwa ajili yako. Kwa dada wengine sio mnakuwa kama sijui kama mna akili gani. Nataka kuhama jamaa.